si mimi nimetoka hivi nje kusimama tu hapo kwa stairs hivi juu ishafunika nyumba ya chini yo. Si mbwa ya kawaida hivi nyeshangi hivi vile tunakaa hapa Nairobi ndio onako hivi. Kama hata jana tumekesha hapo nje tukilala hapo kwa baridi. Hakuwa vipa tunaweza. Na wengine pia walikuwa ndani ya maji ambapo walienda na maji ndani ya nyumba pia. Unapata hii mkasi imekupata au una hela unaweza hama nayo. Utaingia kwa hiyo nyumba aje. Juu hiyo nyumba ni ya wenyewe ni ndani ya friend. Hata jana tulilala kwa shule hakuna cha kujifunika, hakuna chakula. Kila kitu yangu imeenda. Tulikuwa tunatembea tu kwa maji, mvua ikajaa mpaka kwa river tukashindwa hata venye tunaweza pita hiyo siku tulilala njaa. Pale nimetoka kuna mtu anasema ako comfortable hataki kutoka. And I have to give a direction that lazima sasa atolewe kwa nguvu. Hakuna anayeipa sifa mvua hii ambayo haijasita kunyaa kuanzia mwezi wa Machi na kuonyesha makali yake kwa wenyeji mwezi wa Aprili. Makali ambayo yamepelekea mafuriko yaliyoleta maafa ya wenyeji wa sehemu tofauti nchini, uharibifu wa mali, majumba na hata mazingira, kila mmoja akiwa na simulizi ya jinsi matukio yalivyoanza na kuwatia hofu ya kile kitakachotukia baadaye. Bunge la wenyeji likadunda hadi mitaa hizi zilizoathirika na mafuriko yaliyolazimu wenyeji kuabiri vyombo wasivyotaka kuabiri. Na wakazi hawa walioathiriwa na wale ambao wameshuhudia wanasema nini kwenye bunge la wenyeji? Huyu ni Rosemary ambaye kwa sasa hana makao baada ya mafuriko kuangusha nyumba yake usiku na kupoteza mali yake. Amebaki tu na simulizi kwa kile alichokiona usiku huo. Nyumba yangu ndio ile. Sasa mvua ilianza kitu kama saa 4. Sasa vile ilianza kama saa 4 nikakaa kwa nyumba ngoja kidogo nikatoa watoto. Sasa vile nilitoa watoto nikapeleka kwa mama mwingine huko juu. Sasa vile nilirudi nikasimama huko juu. Nikakaa nikangoja nilisimama hapo mpaka kitu kama saa 6 ya usiku. Nikaona manyumba mfuriko imeanza na manyumba ikikuja. Sasa manyumba venye zilitoka huko juu ndio ilifanya nini? Iliinua hiyo nyumba. Yaani ilibomoa manyumba sasa zikiteremka hivi. Sasa niliona kama kuna wamama walikuwa na ya, tuseme watu walikuwa nalala, watoto nini. Sasa kuna watu walikufa hata huku hivi, serikali kama inaweza kuja isaidie wale. Kuna hapa chini kuna watu. Ni simulizi ambayo inamtia hofu na uoga baada ya kunusurika, na hata anapendelea kutafuta kilichokuwa chake na kukiosha kwenye maji ya haya. Ana imani kuwa kuna baadhi ya wenzake wamekwama humu ndani na kufunikiwa na majumba. Sasa ile kitu nilifanya kulingana vile niliona nyumba zinaporomoka zikikuja, sasa nilianza tu kupiga nduru. Kuna wenye walikuwa wamelala, kuna wenye walikuwa nje. Sasa watu walikuwa natoka, lakini kuna wengi walikufa na watoto wao. Hata vijana. Sasa mimi naomba tu serikali saidie, wakuje waangalie huku kama kuna watu. Kando na alichoweza kuokoa, vingi vya dhamana vimepotea. ID zote, kila kitu imeenda, mpaka mabati certificate za watoto, tuseme vitu zote zimeenda, vitabu nini. Yaani hata shule saa hizi kifunguliwa hakuna vyenye tunapeleka watoto kwa shule. Sasa upande ya ID, serikali inaweza katusaidia aje na sio kupoteza tumepoteza, ni mfuriko ndio imefuruta. Walipopata sehemu ya kujisitiri angalau kwa usiku huo, hali bado ilikuwa ngumu kwao. Mimi niko kwa mkono ya serikali sasa. Hakuna kitu niliokoa, niko hivi vyenye unaniona. Watoto wanaumia njaa, manguo hakuna, hata mahali pa kulala. Sasa chairman wa huku ndiye alitutoa akatupeleka kwa shule huko juu. Sasa tulilala huko kwa shule, hakuna chenye tumepewa, hata cha kukula, cha kujifunika, hata manguo hakuna. Japo ya yaliyomsibu Rosemary hapa. Tumesimama juu ya chumba cha koloo mwathiriwa mafuriko haya. Na hapa hivi ndo nimesimama hivi. Hapa ni kwangu, sawa. Anasimulia kuwa mvua ilionyesha liko tofauti kando na ile aliyozoea. Kasika nduru nje ya kwanza, sawa. Si nimetoka hivi nje kuangalia hapo ndo naishi juu. Sasa chini kwa stairs niko na hizo nyumba za chini zimeanza kuingia maji. But hiyo ni studio, masa ingine kunyesha na inajai,
na zinaingia baadaye wanatoa maji sasa inaisha. Nikarudi dozi kwa nyumba. Baadaye nasikia jirani yangu anapiga mlango na nguvu anapiga nduru anambia, "Wewe baba Esther, amuka hii mvua, hii maji nakuwa mimi." Si mimi nimetoka hivi nje kusimama tu hapo kwa stairs hivi juu. Ishafunika nyumba ya chini yo. Si kurudi kwa nyumba nikatoa tu nguo tu moja mbili tatu. Nikapita juu mabati na ndio nikatoka na hiyo pande ingi. Ambapo hakuna kitu yote ile ambapo hakuna kitu yote iliokoa, unaona? Kila kitu ilienda. Na maji ambayo yamekwisha fika juu, elimwacha bila neno ila hofu, angalau watafute kuhepa ama kusaidia waliolemewa. Akwala kitu ya kwanza nilipanic. Unaona juu kuangalia nyumba imejaa nyumba ya chini. Si kitu ya kawaida. Kwanza nilipanic. Unaona. Ujirani yangu hapo kando alikuwa na mtu. Watu wawili walikuwa hapo kando. Sasa kabidi tumeita boy fulani amekuja. Akapita juu ya mabati, akabeba watu kwa mgongo. Tukawapitisha juu. Hizo hizo nyumba zetu za chini zimeflood, zimefunikwa. Sawa. Ambapo tuliokoa watu kama wanane hivi. Unaona? Na wamama pia kadhaa tuliokoa. Na iko rahisi. Kuna uwezo wa kuondoka katika maeneo haya na kutafuta sehemu zingine bora. Sasa anasema tujiondoe tukienda wapi? Na mimi hapo ndo nilikuwa naishi, unaona. Angalau angesema tujiondoe twende mahali hapo ingekuwa fiti. Alisema tujiondoe twende hapo hii shule ya Edmari. Hiyo shule jana tumeenda hapo, tumepata nioli iko tu hivyo hata ina mattress, unaona. Hawajaweka curtain palipopote pa kuonyesha huko ni kwa mama analala na kwa wazee wanala. Unaona, walisema tu watu ndio tu hapo kwa wala kula. Sikio ni stories za jaba pia wanatuletea huku. Hiyo siku Sakaja alikam na hata kufika huko alitembea tu huko na hakuna mtu aliyehelp, sawa? Alikuja kapewa maboys wengine huko door. Mabozi wakaanza kupigana juu ya pesa, unaona. Hiyo masaa unajaribu kuokoa vitu tena unaweza kupigania pesa, mbona haiwezi bado. Anapotafuta vya kwake, Magdalene Okoth mwenyeji wa eneo hili angali bado na maumivu ya usiku huo, huku shida yake ya afya kuumwa na kifua ikimtatiza hasa alipolazimika kukesha usiku kucha kwa baridi. Mimi asubuhi venye nilikuwa nimelala usiku, sasa maji ilikuwa inapanda. Ikapanda sasa tukaona hatuwezi tukakaa hapa, tukapanda juu ya mabati. Sasa kupanda juu ya mabati ndio tukaona ai hii imezidi. Sasa tumeshinda tu huko vyo juu mpaka saa mali imefika, watu wa Red Cross wakakuja wakatubeba na ngazi. Hapa hakuna future. Juu kama kila kitu imeshaenda, future gani utakuwa nayo? Hakuna. Na Brian ana simulia lipi? Tulikuwa kitu saa sita. Jirani akakuja akatufungulia, akatubishia mlango, akatuambia maji imejaa. Mimi kweli nilikuwa nimelala kwa kitanda. Ile kuna mimi hivi kuangalia hivi chini kwaona maji imekuja na sio ni kitu tumezoea, ikikuja na kuja inaisha. Sasa the moment niliendelea kula, the moment ikaendelea kuja nikapata juu ya kabati. Kuna ile ilikuwa tayari imekuja juu ya kabati kabii nishuke. Hata kushuka hivi kutoka nje. Kuja tunapata pia kuna wenye walikuwa bado ndani ya nyumba. Tatu waanze kuabishia milango. Sasa kwanza niishi first floor au waka ignore. Rogabisha kidogo kidogo maji yakuja ikajaza paka ikafika kwa stairs. Stairs na watu wako na watoto kwa manyumba. Tena inabidi tena tuanze kubisha milango tukiwatolea watoto nje. Na sasa kutoka juzi paka saa hii hakuna mtu pale analala. Kama hata jana tumekesha hapo tukilala hapo kwa baridi. Changamoto kubwa ni ile ya hakuna pa unaweza pika, kama chakula hakuna, hata kazi unaweza mkuende kazi. Kwezi enda kazi. Juu utalala nje tena uamuke kesho uende kazi. Nukiruta utaenda hapi. Leta. Yo, tumafektiwa sana. Hakuna vile unalala nje, umetena bado unalala nja. Tena kesho asubuhi uamuke uende kazi. Hakuna pauna tena pesa. Na kama jirani mwema? Si tuliamua hadi si tukienda paka kwa barabara. Hata kwa babana tulilala. Na tulihakisha kila jirani. Tumemwamusha kila jirani yote, mtoto unajua jirani yako umemwamusha akokuinja barabara na watoto wake wote. Mimi kitu tujaribu kusaidia. Sisi wenyewe tuwezi jitoa, serikali labda kama inaweza kuwa na mahali inaweza tupeleka, inaweza kuwa sawa, lakini sisi wenyewe hatuna hiyo uwezo wa kujitoa. Hapo ndo tumezoea, hapo ndo tunakaa. Mto huu ndio unatenga sehemu mbili na mto huu ni mkubwa sana.
Na sasa mvua ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya imeathiri kwa njia moja au nyingine makazi ya watu, biashara za watu. Eneo la Kibra, mfanyabiashara Millicent Ching amepata pigo la mafuriko kwenye biashara yake na pia nyumbani. Ikiendelea hivi atambulia patupu na chakula kitakosekana nyumbani kwake. Hii mvua imeniathiri kwa kibiashara hadi penye naishi. Hata penye tunatembea, tulikuwa tunatembea tu kwa maji, mvua ikajaa mpaka kwa river, tukashindwa hata venye tunaweza pita. Hiyo siku tulilala njaa, hakuna venye tunaweza pita. Sasa hivi venye ilinyesha, kila mtu unasimama tu penye huko, huwezi pita. Wenye wako huko anasimama huko, wenye wako huko anabaki tu huko. Mpaka venye ilisha saa 4 ndio sasa maji ikapungua, tukaweza kupita. Hakuna venye unaweza vuka huko ukikuja kuuza, mpaka mvua iishe, maji iishe ndio urudi hii side. Kuhama ni ngumu, hakuna sasa penye tunaweza pata place ya kwenda mahali kama penye tunaishi. Hakuna venye unaweza pata mahali pengine, tushazoea hapo. Ukiangalia tu vizuri kwamba mto huu ambao umeathiri sehemu za majumba ambazo zilikuwa hapa, ni wazi kuwa ni athari kubwa ambayo haijashuhudiwa kuanzia mwanzo. Lakini sasa ningependa tu kujumuika na Wakenya kuhusiana na swala hili kwenye bunge la wenyeji, watueleze ni nini ya saa ambayo serikali ingependa kufanya ama ingeweza kufanya angalau kuweza kuwasitiri. Inatakikana serikali yaangalie vile watatusaidia sana sana kuhusu wale watu wako na damu huko Kiambu. Juu sida inatokelezea kutoka Kiambu. Wakati Kiambu imejaa, wanafungua maji na watupigie ripoti huko chini tukae tayari ya kujisaidia. Ndio wanafungua, lakini vile walifungua maji jana ilitustua jana sana. Jua tu kukua tunajua kama hiyo mambo inaweza kuwa hivyo. Sasa serikali, tunaomba serikali afike aangalie watu wake wanaumia kiasi gani na anaweza saidia watu wake na njia gani. Wale watu wako mtoni wahamishwe. Wahamishwe wakae mahali at least hata mtu ukija utawafikia. Na waangalie tena drainage. Wa improve drainage so that maji ikipita iwe ikipata mwanya, kwa sababu ikija drainage ndio inatoka inafuja kingo ya mtoni, labda inaenda kando kando. Kaa tunaweza saidiwa na manyumba, palipa kukaa, mablankets, vitu zote zilienda. Tuliwachagua. Sasa wakati wa shida kama hii pia inafaa wa support wananchi. Tunataka serikali isaidie watu. Watu wamehangaika, wamama hata wana pali pa kulala. Wanaweza tafutiwa mahali kwanza for the time being, mahali penye wanaweza piga kambi, kwa sababu sasa hii Nairobi tuko wengi, hakuna mahali. Ukisema hata uchukue, utachukua wangapi? Utachukua wengi sana, na labda pia nyumba yako ni ndogo. So gavinge tafuta kitu kama kihostel hivi, ama waweke hema au watu wanawezaishi ndani for the time being, tambo ajipange pange. Unapata hii mkasi imekupata, hauna hela unaweza hama nayo. So inabidi ungoje ufanye kibarua ndio upate pesa ya kuhama. Kama serikali yako na mali atatupeleka, tutaenda. Juu unajua kama saa hii kila kitu imeenda na maji. Kama mtu wana mbele wala nyuma, utapata nyumba ya kukomboa uende ukae hapo. Hauna chochote. Utaingia kwa hiyo nyumba aje? Juu hiyo nyumba ni ya wenyewe, ni ndani ya rent na ni ya pesa. Sasa serikali pia kama nataka tuame pale, tuko na right ya kuama, lakini sisi tuko far away na maji. Akawa maji hajayai fika mahali tuko. Lakini jana ilibidi maji kafika paka mahali tuko. Kwa wale watu wako displaced, tunaomba serikali iwashughulikie. Labda hao ndio tunasema wahamishwe. Labda wahamishwe wawekwe mahali pasuri. Wapewe chakula mpaka ile wakati haya mahava yatapungua. Kwa unajua si watu wote wanawezewa mapato. Si mtu wote anaweza kwenda kuishi Runda. Unapata mtu mwingine anapata shilingi 500 kwa siku, ana afford kuishi mahali kama hapa. So akiathirika hivyo si kupenda kwake. So mimi ningeomba tu gava ichukulie maanani swali kama hili, cause wako hapo juu yetu na sisi tuko hapa sababu yao. Sasa wale wajaathirika, mimi na zaomba yule mtu akona hata kanguo, mwenye akona kasani, mwenye akona kata kaunga, apatie wale wameathirika wafanye nini? Wapate hata kupikia watoto hata kama ni uji. Hivyo tu. Mimi kama mimi, hakuna venye nimejipanga, mimi niko tu hivi. Venye unaniona hivi, hata pengine mtu wangu ataripoti shule.
Na pia vile vile serikali inapendelea kujituma na kufanya mikakati na kutenga harakati zake za kuweza kuhakikisha kwamba swala hili litatatuliwa. Mambo ni kama gani? Forecast ya mvua tuko nayo ni kwamba mvua itaendelea. So na hatutaki maisha ya wananchi iwe hatarini. So tumekamilisha kama serikali kufanya mapping ya sehemu yote ambayo kuna hatari ya kutokea mafuriko ama kuna hatari ya kutokea landslide. Kenyans should not dare nature because they will be the losers. We have seen incidents where Kenyans can see there is obvious danger and by being adventurous and irresponsible to a great extent, they proceed to compete on their nature and we have lost lives. Serikali ya Kenya itahakikisha ya kwamba ile mali yote wamepoteza tutawarudishia. Manyumba ambayo imebomoka, serikali ya Kenya itajenga upya. Mambo yao yote ambayo imepotea, tumekata kauli leo katika baraza la mawaziri. Ili tuhakikisha kwamba hakuna siku ingine tena, hawa wananchi ambao wamepata janga hii na wamepoteza watoto wao na wazee na kina mama wapate hasara ingine tena. Serikali iko macho, iko imara, tunashikiliana na washikadao na we are doing everything possible to make sure that we don't lose more lives, we don't have more property destroyed. Kuambia ni muvea, hiyo ni kusema asante. Kila mtu ambaye amepata hii shida ya hii mafuriko anaweza kujua kwamba ako na nchi ambaye inaitwa Kenya ambaye inamjali. Kwa hivyo nataka niwaambie wananchi wetu kwamba serikali kuu kama vile pia serikali ya ugatuzi inawajali. We value our people. We cannot sleep when we know that our people are in trouble. Nimesimama tu kwenye ofisi ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye alikuwa na hutubia tu waandishi wa habari kuhusiana na masuala ambayo yanashuhudiwa hapa nchini Kenya. Clearing of the structures it begin immediately as we speak. That's why I have all the CACs and chief officers here and the national government, we have the police to help us. Where the structures need to be cleared, they must be cleared no matter whose it is. And that's why I have thanked those in the informal settlements have been more cooperative. But those higher up in Kileleshwa, in Lavington, in Kilimani, we will just have to use force, unfortunately, because it is about saving lives. And so we're going to do that. And that is why I've said we've halted all processes of development approvals for now, until we can review all of those that have been issued and where they are. Because we shall not allow any development upstream to affect lives downstream. And I know God will continue protecting them and through your prayers. Ile tunaomba, tuombe pamoja Mama Rachel, tuambie Mungu atupatie mvua ya amani. We urge residents in flood-prone areas to remain vigilant and follow all safety instructions issued by the authorities. Isitoshe, wenyeji wengi wanaendelea kuathirika na mafuriko yanaendelea kushuhudiwa kila mara. Sio barabara. Barabara yenyewe iko hivyo, mitaro iko hivyo, imechimbuka. Barabara haina drainage, so maji nakosa mali ya kupita, inapitia kwa barabara. Ikipitia kwa barabara, changamoto inakuwa ni hiyo. Inachimbua zaidi. Nadhiri kazi yetu kwa sababu wakati sasa tunabeba abiria kama hawa, wakati kumenyesha itabidi tuwalipishe pesa za juu ili tuweze at least kupata kitu. Jambo lingine ni ya kuwa abiria wanakosa kutokea kwa sababu hatuwezi lazimisha, hatuwezi pitia kwa barabara ikiwa hivi. So wakaaji wenye wako pesi, kama kuna abiria anataka kutoka juu hawawezi toka. Kama kuna abiria yuko kwa kongo na anafaa kuteremka hawezi teremshwa. So inaathiri kazi na pia kuna watu wanalala kabla hawajaenda nyumbani. Sio nyumbani. Nini? Na sio biashara. Yote tisa yanamwathiri mwenyeji. Tunahofia pia maisha yetu kwa sababu hapo ukianguka unaweza umia. Jua tuoni kwenye tunakanyanga. Ina wakatueleza wataweka hii barabara rami mpaka wa leo ijaiwekwa. Na hii barabara tunaambiwa ni kubwa, iko class B sio class A.
Kwa hivyo inafaa kuwa na lami. Wakina mama, mpaka sasa tumewasha watoto nyumbani, hakuna mtu amewasaidia. Tafadhali serikali, utusaidie, utusaidie tafadhali. Angalia gari yote kina mama tafadhali. Angalia wote, ni wasea na wamama na vijana. Tunajitafutia tafadhali. Watoto wananiangalia na nimelala barabara. Tafadhali viongozi mtu angalie barabara. Mtuwekee daraja hapa. Tafadhali tukienda masoko, at least tuendeni safe. Mvua ikinyesha hatuna amani hapa. Nimeshika mtoto kadogo ya miezi saba hivi na mkono. Mwingine wa miaka tatu, wengine wawili tena. Na hawa ndugu zangu tukangangana. Mpaka nikaweza kubomoa mabati. Nikatokea juu ya mabati ndio nikawatoa huko tukipitia juu ya mabati. Sasa pale tulikuwa na majirani, nyumba yao ilibomolewa yote. Wote walienda kama nyumba mbili. Watu wote walienda. Mali yetu ile ilikuwa hapo nje, pikipiki zangu tatu yote ilienda na maji. Hakuna kitu tuko na, hata nguo ni kusaidia, nimesaidiwa asubuhi. Shughuli ya kutafuta miili ya watu waliobebwa na maji ingali inaendelea. Pande zote mbili za serikali na wenyeji zikijitahidi kuokoa maisha na kusaidia. Ni imani tu kwa kila mmoja kuwa mambo yatarudi sawa, huku wenyeji wengi wakiwa na hofu iwapo wapendwa wao watapatikana, walioko bila makao na waliopoteza vyao wakianza hesabu za maisha na za kutafuta mbinu mbadala za kujiendeleza. Sasa madhara ile imeleta imebeba mali yote ya watu. Imebomoa hiyo ploti yote imebomolewa. Kuna watu kama 10 na kitu wamebebwa na maji. Wote familia mzima. Kwa nyumba hakuna kitu nimebakisha. Ni hizo tu, hiyo tu umeona hapo kabla tu imebakishwa hapo na hiyo kitanda. Kuna kitu kingine nimebakisha kwa nyumba. Nawaomba sana kwa heshima. Nawaomba wa Kenya kwa heshima. Hii sio mzaa ile tunacheza nayo kwa mtandao. Hii ni maisha ya watu. Tukiwaomba na wananchi na wa Kenya na serikali kuu na serikali ya county, ikiwaomba tusonge kwa sehemu fulani. Jamii nawaomba tusonge. Kama tukiwaambia kwamba msifuke barabara hizi ama mito ama sehemu ambazo tumeambiwa kwamba tujihadhari nayo. Ninaomba wa Kenya tusikize na tusaidie taifa letu iweze kupigana na janga hili ambalo limetokea kuhusiana na mafuriko kwa mvua ambayo imekuwa taifa hili. Swala ni zito kweli, na inavyoonekana serikali na wenyeji wa mombioni kutafuta swala la kudumu angalau kwa maisha ya watu, ila wenyeji wamejiweka tu sasa mikononi mwa serikali. First washughulike venye wale wako uhai wanaweza kula, venye wanaweza lala, alafu baadaye washughulike venye wale watu wamefinywa na mawe huku watoke. Future huku si bright. Future si bright. Angalau wakuje atusaidie, waone venye tuweza kupata malazi, vitanda, nyumba, vitu za kukula. Hiyo ndio kitu ile naomba. Na pia saidie wengine wenye watu wao wamekufa. Serikali wajaribu kutuangalia. Sasa ile yenye wanatuambia tunakuja kufanya na wafanye. Unajua anakuja hata kama MCA mwenyewe anakuja anatuambia nakuja nafanya kitu fulani. Na kama ameenda hivyo ni hivyo ameenda kabisa arudi. Hapo kwa serikali nayo inatudanganya. Sijui niseme kwamba hii ni hali ya simanzi, hali ya hofu, ama ni hali ambayo inahitaji immediate response. Lakini mpenzi mtazamaji, niko katika sehemu ya Madhare 4A ambapo wakazi wa eneo hili wanasema kwamba hali si hali tena. Walikuwa wamezoea kurudi nyumbani kupata hali sawa, lakini mambo yamebadilika. Na sasa ungependa serikali iweze kuingilia kati angalau kuwaokoa na kuwasaidia kwa njia moja au nyingine. Vilio vimetanda, hali ambayo hata haieleweki. Kuna wale ambao wamepoteza wapendwa wao, kuna wale ambao wamepoteza vitu vyao ikiwemo vitu vya dhamana sana, na pia kusema kwamba documents za dhamana sana zimeweza kupotea kufuatia hali hii. Mafuriko ambayo yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya yameendelea kuleta hali ya wasiwasi. Basi serikali ipate kuingilia kati angalau kuwaokoa. Na vile vile kuna wale ambao wamepoteza wapendwa wao. Serikali pia iweze kufanya hima kuhusiana na swala hili, kutafuta wapendwa wao ambao pia wengine wamekwama hapa, hawajayaga dunia lakini wamekwama katika majumba haya. Serikali ipate kuweza kuingilia kati angalau iweze kuwaokoa.
kuna wale ambao wako sehemu za mbali kule ambapo hawajaathirika. Wakazi zaidi ya familia 700 wameomba kwamba wale ambao wanajiweza wapate kuingia na kudunda hapa angalau kuwasaidia wale walioathirika. Leo ni yangu, kesho ni yako. Mpenzi mtazamaji, sina budi kusema hii ndio imekuwa moja kati ya sehemu za bunge za wenyeji ambayo inaleta taswira tofauti na hali ya huzuni. Jina langu ni Moses Okech, tupatane wiki ijayo. Hii ni bunge la wenyeji.